mambo ya affordable housing, na shukuru ya kwamba tayari muko na shamba kule Olkalau, muko na shamba engineer ya kujenga hizo manyumba. Nitarudi hapa mwezi wa pili, mwezi wa tatu kuzianzisha rasmi, kwa sababu tayari tumeanza hiyo program. Muliniona juzi nilikuwa kule Machakos, nilikuwa hapa Nairobi. Nitarudi tena kabla tujaenda Krismasi. Tuko na manyumba kule Nairobi karibu 1,020 na kitu tunataka kuanzisha, alafu tutakujia za Nyandarua mapema next year. Tayari tumepata waegezaji, tayari tumepata wale watajenga hizo manyumba, na tayari tuko na pesa ya kuwapatia nyinyi muweze kununua hizo manyumba ikiwa imejengwa. We have all that put together. Na vile vile ningependa kusema ya kwamba yale mambo mengine ambayo tumesema ni kwamba hata mambo ya stadium yenu, ni vizuri umenikumbusha bwana Badilisha. Stadium yenu ya Nyandarua hapa, najua mmeshughulikia kwa kiasi, tutawapatia pesa ya kujenga sasa hiyo stadium. Actually sisi wenyewe tutajenga hiyo stadium. Na naamini ya kwamba tukirudi siku ile tutakuja hapa Nyandarua kufanya sherehe ya kitaifa, tutafanya ndani ya hiyo stadium. Na bwana Badilisha, usingoje Gormaya, tuanze kutengeneza team ya Nyandarua. Kama itaitwa Nyandarua Stars ama itanyaitwa sijui nini, ianze kujeza kwa hiyo kiwanja. Kwa sababu tumekubaliana mambo ya michezo tutaanza kutoka grassroots. Tumejitoa kwa ile shida tulikuwa nayo na FIFA, na sasa tuko tayari. Tutakuwa na competition inter-county. Sasa anzeni kupanga team ya Nyandarua. Sindio? Si Nyandarua mumesema ni county ya sports. So tutashirikiana pamoja na nyinyi, all the sports including football, anza kupanga mambo yenu hapa Nyandarua. Haya ndio mambo kwa kifupi ningependa kusema, lakini mimi nataka niwaambie ya kwamba ninangojea niwakaribishe watu wa Nyandarua tukuje tuongee vile viongozi wetu wa kanisa na viongozi hawa wa hapa wamesema. Karibuni, nitapanga next year munitembelee ama mimi nikuje hapa tuketi chini. Na msikwe na wasiwasi, kabla hamujaniuliza mambo ingine, nitafikisha kabla hamujaniuliza. Nitafanya bidii kiasi hiyo. So tutashirikiana namna hiyo, na tutafanya hiyo kazi kwa pamoja. Mwisho.